Eu on the beat. It's your boy E-W-E-Y-N-E. Rasa Fam, Rasa Fam. And we're getting top 2 moves to Saba. Now, we are on. E on the beat. Kukitiza mwa ukachwa naweza ukachwa ubaki ukipuyanga naweza ukachwa ukachwa ukukitiza mwa naweza ukachwa ukachwa naweza ukachwa ubaki ukipuyanga naweza ukachwa ukachwa. It's video 2, video bado. Nyimbo inaitwa Ukachwa, ni Kachwa remix ambayo alifanya ya Revis. So tumeona tuweke kwenye vision ya Kiswahili kwa sababu ni moja ya nyimbo ambazo zimependwa sana. Kwa hiyo tukafanya ubunifu wetu kidogo, tukaiweka kwa Kiswahili, ndio mnaoisikia hivi leo. Na producer ni mimi mwenyewe chini ya Wozani Production. Tuna namba kamili kwa sababu hatujafanya usajili wote wa lebo. Kwa hiyo ikitokea basi tutaweka wazi. Ingawa ndo hivyo bado, unajua ukisha sema ama ukizungumzia maswala ya lebo ni ishu kubwa sana, kwa sababu kumiliki msanii ama kumsimamia msanii mpaka kazi zake zikasikika, yani vitu viko bado kikweli kwenye ishu za lebo hatujaweka sawa hilo. Ingawa kuna kazi ambazo tunafanya na msanii tofauti na ni kazi kali, na yani store zipo kazi nyingi sana na kazi nzuri sana. Sawa, na video fixing wako. Na. Uwa nao video queen. Lakini kwa hivi mingine MD boy bwana. Na kwa kushuka naye. Mimi huko naweza nikamiliki. Kwa sababu kule tayari kutaki luxury. Nimekaa nimekula pozi langu hivyo yani kauzu nini fresh makeup za ndani nini kwa hivyo tu kwa Rema, kwa hivyo alivyosema hapo atavaa hivyo tena mtampenda, watu watamtafuta kwa sababu yani nguo kama zote anazo, wala hahitaji kwenda kumpeleke mkampigishe shopping. Asalamu alaykum, single button zote suti za yani na kila kitu. Niache. Na price sawa bwana. Tumeongea mengi lakini natamani kujua kitu kimoja, alafu tuende kwenye nyimbo tuimbie kidogo. Natamani kujua katika wasanii wako ambao ushafanya nao kazi, sawa, sasa hivi hujapata uwezo wa kumiliki label japo uko kwenye hizo process, si ndio? Natamani kujua katika wasanii wako ambao tayari umeshakuja kwa kwa record, ni wasanii wangapi wamebahatika kutoka au bado ni kabisa na wengine hawajasikika? Ni chipkizi kweli ambao ni chipkizi lakini wana uwezo. 51 35 kwa utaratibu kabisa. 06 21 85 51 35. Tayari naona kuna mdau hapa kashajiongea kabisa. Rema Simon anakuwa tayari pia kuweza kuzungumza na wewe hapa. Mimi kwanza nilichoshangaa ni kwamba hii namba si imetoka ya mpanga mtu wake. Familia au 107. 06 21 85 51 35. Usipige kwenye 0765515111. Piga, hakikisha unapiga kwenye namba ambayo nimekutajia. Hakika zawadi ni ya kwako. Haya, ile iliyokata masikio siyapokea hii nyingine. Sasa ndio pale ninapopokea. Alafu swali nauliza mimi, nauliza mkuu. Uliza wewe. Kwenye line ya simu, hello. Habari? Nababa kwema. Kwema, naongea nani, unapiga simu kutoka wapi? Ah, ni mtaa wa Kinondoni.
Asante sana kutoka Itete Mama Nyoni. Najua unatamani sana hii zawadi iwe ya kwako. Sasa tunataka utujibu tu swali moja. Siku ya Jumanne ya wiki katika michakato, mambo atadhani tuliongelea mada gani? Jumanne kwenye mambo atadhani. Siku ya Jumanne katika timu nzima ya michakato. Ebra, ebu. Utajuta. Aje, mwana msinifanyie hivyo. Sikiliza nikwambie. Sasa tayari. Jumanne tulikuwa na Okodo. Waliongelea hususan swala zima la mwanamke kwanza. Divyo. Lakini 6:54. Mkude, Nambari subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kumonyeza subscribe button nyekundu ulio chini ya video hii, na mara baada ya kumonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakometana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa kwanza kuzipata. Enjoy.